Ngoja kidogo. Unajua kimera anakuanga mtu. Kimera unajua ni kama amepewa kitu na kukuja. Wacha. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka this point ukaribisha wasiliwa, si ndio? Tusiweke ile ya sarakasi. Tuweke ile. Ukitaka uingie kwa serikali, pendi this way. Ukitaka uone Mungu, pendi this way. Alafu weka. This way, this way.